Najua huko mbeleni ng'ombe zenyu zilikuwa zinashikwa. Lakini nataka kuwashukuru kwa jili tangu niwe gavana, wakati kuna nyasi hamleti ng'ombe katika city center. Nishawapatia ruhusa ng'ombe ziende kila pahali. Pale iko nyasi, ng'ombe iende kule nyasi. Ile kwa mambo alifanyia zisikanyage kidero grass, zisikanyage maua, lakini yeye ana grass. Ng'ombe zikule nyasi.